Popote mulipo wapendwa wetu hamjambo. Bila shaka tunawakaribisha kufuata kipindi cha mchezo wetu wa leo ambacho kinaitwa Chikashana ukaipaisha bengi. Mbele ya kibuyu ni maisha, makelele, mawazo, sina nduku, Febizu, Sando Marto, Baraka John, Daina, Sagina, Mosumari Bembelesha, Yowari, Katontoka, Kamwanya, na Mufankolo Walesa, mwana wa Zambu. Mufankolo. Yo. Hapa nilienda mimi nakutana na Bora. Ananikamatia mambo sijue vile anawaza mwakili yake kama ni nini. Ananikamatia mambo asema mama mimi nushanga mnakamata za aina mnamupatia ule bwana alikuwa na dada juu ya nini. Na mimi namuelezea nimesema hapana. Atakosa kubeba mloko yake juu ya nini. Njoo ile mambo asema mimi nashidika sana muone anasema makelele ni mzee mnakamata mtoto kiloko vile mnampatia shikia mbele mambo ile iko na mtoto wa dada. Yeye Bora pa kusema mimi nashirika sana. Yeye njoo alizara za aina. Shiyuwe e kuna decision ya kuleta pa mambo ya Zaina. Zaina kama tunamuosha na ule bwana. Unayo mzuri sika ule bwana bibi yake ni mtoto wetu shehi. Njoo vile bibi yake alifariki, mkubwa yake ya Zaina, dada yake ya Zaina. Ile mali tulioshaka ya kwanza na mtoto wetu wa kwanza kwa makelele. Njoo vile. Tuliombaka mali mingi na atuyaleta hayo. Atuyapeleka mpaka na hivi mtoto wetu anakuwa kufa. Kwetu binikala kako kufuata na kutime ya kwetu tunabeba Zaina anakwenda kupia na dada yake uwele problem uwele mal shata zala ule akuzala ya tazala njoo vile nilimwambia mimi nasema yeye dada yenu akuzala ile tunampeleka kule juu ya kusema alete ntundu ntundu maana yake alete family njoo vile sasa yeye sema hapana mimi nashirika sana mimi saa kazi yako anaweka kuna kushirika anaweka kushirika sana ana tena haya. Mimi kama nilikuwa na mimi uwezo kukafia pula rupi. Sipendake bia vile. Kwa kale kanaende kwa kanaende na kuluka luka mesa kazi yako. Odi. Karibu. Odi. Karibu. Hey, mkubwa. Karibu, karibu. Nije. Ah, bien tu paka we. Mimi nza tu kupita mimi nasema nishipite tu mbalabala. Ningie mbele na mpango ni muone kwa mkubwa. Ndio. Na kwa mashiku mingi atonani. Eyo. Habari? Basi mapaka moyo. Jambo ni mama. Jambo sana. Zaina. Zaina. Abe. Ule ana mama yako. Niseme kiyako, shimuloko yangu naisha kuyo. Chinjoo nye minafata kuliza bukwari buwa sasa buko jie. Njoo yeo yeo kunaile mkia jambu enu mama. Ye mkubwa kuleze sasa niku semeki yako. Vashi mugu sasa musa mama. Njoo pale minase jambu enu mama. Kumbi hivi mugu semeki mama. Mkubwa. Lakini kabibi kenye mkubwa ni katoto. He? Mkubwa. Semaka. Mina mwona hape kuna rudia kuna enda kani kupika mpishi. Kanonekana tu ni katoto mkubwa. Kabichi. Suuna sema tu mzuri mkubwa sana. Mkubwa na wege. Unaenda kwa watu katoto fuwa mtu mkubwa hivi. Sasa. Si bibi. Ataba na pianikaka. Beona kupianika shangari mtoto. Bana pianikaka mtu mkubwa. Shiba na pianikaka kaloko. Hapana mkubwa bana pianikaka mtu mkubwa. Kufatana na vile wewe wiko miaka. Hii nye bana beko saba na kupatea tu ni kaji pa ingini. Shiba mtoto kidoko sana hui. Bibi ya kalaki. Eko nepika tu na biyakula bie mkubwa. Eko nepika muzu. Tena masosi. Matomate paka ile mimi napendaka ile model. Sadada yake. Mkubwa, tuko kwa sheba uri ana kumkubwa biyakuri ya katoto kakuendele ni katoto sana. Bibi ya kalaki mtoto. Bibi ni bibi. Kunaisha. Asa mkubwa waka kinye kuma natemea na kumunjia, ugicha kuko hivu, kukua kangari katoto kaya yazala, kia kuma na diseta, kandizuita, mutemea na kumunjia, tasani munga nao, mya ni bibi. Kama na kudisi. Ye ni bibi. Ata tuko natembea mungina. Ni bibi yangu. Mkubwa mimi nenda mimi kwa langu ni kuona bukori bwa sasa. Mimi na kushangaa kama wewe wako unasema bintu ya vile. Semeki kwa mumpishi baki ya mzuri kama ni semeki gani mtoto. Mimi nenda. Semeki mwende vye. Zaina. Mama semeki mwende mzuri. Zaina. Abe. Ikala mbele hapa pakichi.
ule alikuya ni mluko yangu, sitajiri niseme kiyako eh? Sasa mina tafuta kueleze mi hui tulikuwa na dada yako shikwanza kutumika, dada yako njua alikuwa nafaa makazi yote ine tunakulia bukari chunasio vile mina asa ine njue na tauseni eh, shipasika utasema sime sasa unalamuka wende kukazi. Aha, njo mina kujulisha mbele ya saa. Asa jo utekalaka tu na mitu kunekala tu kunariangari eh. Shuna ya sema mii hapa niku wa madepansi nywele nini mafuta utekala mimi tanza kufani fa utumike. Saa vile uchingariki kiyana wa utumike wansu kunileta biyote bile makreyon oh. Bia kuipenta biyote sinirianza tu kukupima nione akili yako pale unashimamia oh. Hapana eh? Ina akili yangu kumuakili eh? Ah, ile ya kusema mii nyanze kuenda kunsoko miye tanzia mbele pandini nsoko sinjo vile nilikuwa na kupima mtu saweye vrema ukenge munsoko setadiri mina peleka nani fashi ingine na vile uiko vrema mwenye kutakata hivi mweupe setadiri mishu yuka madunia muzima tafuta kaji mbalaka. Tafuta kaji oo oh, tatafuta mama hivi tu mina chekubeba tena tapata tu kazi niko na bantu bananifamia sana takutengeneza na utapita kupika. Pale na ha. Dunia mzima itakutamania unasema sana si mimi naenda kupika ah ah makelele uendaki ukapike di angalia mufankolo oui au nyone eh huku na kuya unanyona kisha unakamata macho unageuza kwingine ni njia nini tokutaka kusema nini. Angari. Unatafuta kusema nini pale? Eh, juu unanipika, huko unanipika sambla. Siri nyona, wewe unakuwa kumbele yangu. Mimi niko nakuona. Sasa unaanza kuangalia kwingine. Wewe yaya kufikia hapa mama na ya namu na ile. Ah. Angari. Mtu mtu yuko nakuya saa umuone. Shikia nikwambie. Mm. Mimi na profiter mbele mu hiyo occasion nikwambie. Parce que tu nakutania munjia. Munjia. Ndio na profiter. Eh. Ufangoro. Mm. Kwa lakini mimi nakushanga. Wewe bebe tu zaina wangu ule. Mutoto kiloko vile na majiba mkinywa wendo kujishi kwa ule kampangala wa mzee ule wa kukushindia we kipimo ni juu yani bo ule kampangala wa mzee ule jari tafuta kwa kukuowa weye ha muna mutamani ni mutoshe kwa saine ya kuowe misi seme vile sasa misi seme vile ha juu ya nini kubeba tu mtoto kwenda kujisha kwa ule mzee wa kukushindia we mbele babake ile ya ulizo, ile ulizo inafuatana ile unasema vile inafuatana na kusema ule amuenea ananyanyani mi mama yake ata mishi na ata mi mama yake shiwezi kuchika ule mzee anioe mi sema tu mambo yako vile ndoto eh? Ile sema tu ile unatafuta kwenda mi ile mimi nataka kusema niko na kishilani kishilani nianza kukutafuta nikuambie juu ya nini kubeba mtoto kiloko sasa haina kwenda kujisha kwa ule bwana ule. Eh, ule mtoto yako ule wako bibi yako Sakina ule alikufuaka ule Salima Salima mkufwa unabeba sasa Zaina unaenda kujisha kwa nani kwa ule mzee ni juani ule Zaina na mtoto yangu mimi eh? Ana mtoto yangu Zaina eh, shuna yo makondisyon kwa nituruzalaka Zaina mina ule tuizala mba ule tuizala eh. Sini mtoto pale tuizalaka na wee Zaina ule urinyo waka urinyo waka shuna yo ilikuwa ni mkucheza njo pale mirizalaka ule Zaina ule kuhona kwa kuhiko kucheza na kuhiko kucheza kwa kuhona ngari mufangulo ule mtoto yangu tuka anapatikana kwa ule mzee ule kule unaenda kujisha mtoto kama tu anapatikana kama shimia kucheza na wewe haisi kutafuta kutosha ule mtu angalia mimi nakwambia paka vile mimi nene mimi ndio mwenye wa mtoto eh mimi nene wewe mkomesha ile matamaa yako ile itakuisha mtoto ule Zaina napasha kupiana dada yake un peu train tutaonana mimi nakulaka tu mtoto asipatikane asipatikane juu ya nini ushimuloke usimutupia dawa munjia ala njoo maisha mimi nakuwa nakutafuta nikana kutafuta kesi kisa kwa mistua jambo mama jambo sana papa karibu ma, eyo, mama unirumie kwa niko na tafuta ku kazi. Kazi? Bon. Sijue mbele, chunga mbele nimoneshe bwana yangu. Ingiriria pa komu. Mzuri. Maisha. Oui.
Bon, papa panasewa natafuta kazi, mwanane mbele naye kama koko kazi yenye wewe mwambi. Jambo papa. Jambo sana papa. Munatafuta kazi gani zaidi? Ile mnayoa kufanya. Kazi tu yoyote, basi kipimo yetu tutatafuta tena kazi simuache. Kwa lakini si huko tuko tunatafuta ni mtu moya. Lakini mtu tuko natafuta shinaona magazin yetu. Tuko natafuta njo Sentinel. Nzamu wa kwanza kulala kule ku magazin yetu. Ni kazi tu ya kutumika paka bushiku. Muyua eko kwa nyumba bushiku anakuwa kutumika pale. Atakuwa tu magharibi ma 17 ile saa tuko nafunga. Analala busubuhi tena ma 8 saa ya shiku ya kufungula ya anaenda. Njoo kusema kuko paka kazi ya bu Sentinel eh? Ndiyo. Kama mutaweza njoo kazi shitu kuna. Bon. Patron lakini mine chika. Tatumika. Unechika utaweza papa? Taweza tu. Taweza. Bon. Eske papa uko marie? Eh niko marie. Uko marie. Eh. Sasa mtaweza shikote kwanza kwa kulala ku magazin, mama kunyumbe kona bakia yeye moya. Ah ile ni mambo inetuangalia shebenye basi. Yo ni kazi. Sawa papa. Bon, sawa mimi nashikia. Alors kumbi mnaezi kwanza kutumika, me bile bingine biko nafuata. Tutaona namna tutamipangia juu ya kusema na mwe mwanze kupata ako repo. Ndiyo, ndiyo patro. Asante. Lakini salary yetu tuko na ripa. Huyu tulikuwa naye hapa Sentinel huyu tulikuwa naye. Tulikuwa mbele na mlipa 40,000. 40,000? Lakini hapa weye unakuya bo tutakuongezea yako. Utaanza kupata 60,000 francs na kila siku tutaanza kupatia kafe. Kafe? Tutaanza kupatia kafe na sukari yako na kila siku busubui na 500 francs yako ya transport. Sasa hamuna ya mposho ya kupata ako mfuko ya bunga. Bo kama ni mfuko ya bunga tutakata amo 20,000 musale. Bon kama ta unapenda sema banze kupa mfuko ya bunga, bataanza kufua musalari yako, bana kutoshea amu. Tunatosha amu. Le 15, bana kupatia mfuko ya bunga. Kumuisha mwezi, tunakulipa 40,000. Bana kupatia 40, ile 20 ya mfuko ya bunga. Ile, apana, itakuwa nguvu. Itakuwa nguvu. Kumbi, mutanipa pakele 60 ile. Inashimamia paka pa 60. Bon, ok. Mimo ile mitaanzu kwendu kutafuta mindi. 60,000. Hapana papa bo. Maisha, si 60,000 na bunga, eh? Ataka 25. Una chizo, tu sais que ces histoires, tu n'as pas ta bénéficiaire. Hapana maisha. Kuchangamo na mataxe, ma douane, ma bintu kan. Autant zuri papa. Niro mubaya maisha. Non non, 60,000. Hapana. Shike mbele di. L'état n'arrive pas. Kama unapatia mtu 60,000 c'est beaucoup c'est trop. Hapana bwana yangu acha kukausha muricho. 60,000 kwa kidogo. Wewe unapendaka mpaka nifuate bila fanya bila. Tuanze kumupa 60 na ka 25 kabunga. Na moi je ne suis pas chaud pour ça. Ma douane, ma tax, manini biote kama tunachanga. Mon papa. Oui papa. Kuya. Unaona bibi yangu anekalaka mpe moto moto la. Anapendaka sana kunikontredire. Bon, bile bibi yangu anasema ushibifuate. Mimi na decide tanza kulipa 60 na mfuko wa bunga. Eyo accent patron. Tu yarifia yako nipatia akili moyo kusaya mbaya. Kweli? Accent bo. Patron. Ni kwanza leo papa. Na komsa mimi nakwenda kuitayarisha. Sete rukuye. Ndio. Komsa tuone. Bakieni mzuri mama. Mwende mzuri papa. Boende mzuri baba. Accent. Di aménage déjà quelques cartons. Mtoshe ma carton bi moya kule. Mumpangie mnyi atakuwa kuchakula hapo ila nezi kufanya nayo na nikashi. Sawa mami. Okay. Di Zaina. Eh, hey, Makeleni. Eh. Hey, uko na nichike hivi polepole nini? Uko malaria? Hapana simi una kuitika mzuri. Unabenda. Bon, mimi nakuwa kuletea habari mzuri. Mimi napata kazi. Napata kazi vraiment kwa patron moya. Jina yake Maisha na bibi yake Mawazo. Bia kweli? Ku magazin. Utaanza kulala hako ni ya kulala? Shakulisha kuzama. Mungu achake wake.
ile ya kulala juu ya bia yua luwako kwa hapo. Eh, ni kupaka paliko na shindia unetika paka kochi ile ni bie uruguwa unaria shikazi yo ile baba kunapata. Mungu anasaidiaka ba mateso wala sasa utanza kuipenta bie ba tupenta ile sa yuwa uko hapo utanza kutuona mzuri wala njoo kusema hapa mangaribi unanza le, paka lewe kochi ile yako paradesi ile uruse uyeka ikuamu kumbi utabiwa mkochi sita tayarishe tu byakule mama shuna hiyo mbele shiku kazi ya kwanza inafaa kupika mbele ya saa nifo ama azia pata kenzeri ata kenzeri mbele usha kutoka tu kenzeri lwako na ilitokea usha se kukawakawa hapa ata odi karibu mwingie jambenu. Jambo sana mama, karibu mwingi. Eyo. Jambo wenu. Jambo sana dada, karibu. Kambo yako yuko wako. Nani? Kambo yako. Jambo yangu? Eh. Au uko kalaki kambo wangu. Shinilikuwa hapa jana tunasumbulia naye mambo ya nyumba sio tapita kesho. Wa nyumba ni mie kwa kambo mumu uko kalaki kambo. Sasa ule mwanamume tulisumbulia naye ule baba hapo. Ule shinja bwanangu. Sasa mimi njoo mwenye nyumba. Eyo. Shinjo mwenye mpango. Ule ni bwanangu, ashina kambo wangu hapana, ni bwanangu. Unirumie kuma. Ekwako. Ekwako. Ekwako chuka dimitie msumbure naye. Eyo. Mama yambo. Yambo sana, habari? Unafika? Ndio. Savile tulisumbulia jana mambo ya nyumba njoo tunakuwa kuleta kwa advance. Shinono huyu mlianza kusumbulia naye. Njoo bibi yangu. Eyo. Mimi siku hiyo mimi sema nkambo wako kwa sema hapana na nkambo wao ni bwana yao. Bantu bakubwa hapa sasa biko na waka paka tubichi. Njoo mzuri nikakukuchunga. Sasa franga yenyewe ni ngapi? 300 dollars. Iyo mama trois ça hôtel sina 250 jole nunayo sasa utatutoshea kwa baba mambo ya nyumba kuna namna ya kutosha basi hii nyumba tulienga na franga mingi sana njoo te tusaidie hako na sisi mama garantie le chini paka yenu tena tukune michungia garantie by bishaki garanti paka vile wa mpango anasema njoo paka vile utafata ile bama kati sana baranza kuya zina bakatari njoo tu mimi nimeona ni rafiki yangu njoo mbona nini nasema akoeingie pa mpango hapa mzuri basi mama mletake makuta tupeleke ongwani kuongezee kwa iko pa mkivuno yangu sengandu tanirudushe kwa 300 hapana iko ya kwenyewe 300 pache tupeleke basi disikite yoi. Leo mupatie bibi pale. Yoi. Sasa mwe benye munaileta tu mwa franki bombo kyote ki bana changea kama unaleta hiyo isha kueneana paka mwa dollar. Mwe munaileta tu mwa franc mama. Basi mwe mwetu mwe mwa dollar, mwa dollar ni ya mwa benyewe. Pale tunaleta hii enjoy hii kunatumika ni paka hii. Kuma nyumba benzeni biko natayarisha tu analeta ile yenyewe saa ile basa batatu. Zaina. Bana, papa. Ubache tu. Unaacha tu kuleta. Munaona hii makuta. Hii makuta yetu ilete ya kukunja. Na tunaleta tu ya kunyoloka ya bien. Ulete tutaifunga pa kitambara. Munaleta kazi sana. Paka setu balule emo yonye ni wakwenda kukazi sezeri. Mama basi kuna. Tuwa nasambia juu ya mfranga. Hii nye nyumba ya kupalura anza kuyenga. Shimura anza kuza masima na mafranga. Muranza kuza mdolari na michanga na magravia. Shimuna beba tu inesha kwenye. Mama kunaisha kunaisha. Sasa mutakuwa kolopa na mutaingia shukani. Makelele mukuripa. Unaweza tu kuishanje dolari unalete hapa. Fanya mita kuenda na ayo. Papa pala turukuya jana munasumbura na mama. Mwa mulesema tuweza kuleta mdolari. Kunaisha kuisha mama. Kunaisha kuisha. Mutakuwa kuingia shuga na kukuna. Tukuna kuya paka leo. Tukuna kuya. Mkuye mkolope mwingie. Eyo. Tusha kupanga binti vete. Tukuna kuwa paka leo. Kame na pita njo kusema. Mita ansa kubaluria hapo. Paka leo munaleta advance. Njo jikuna ya makuta mtata kunipa. Tukuna kuwa kuingia paka hapa dati. Papa mbaje mzuri. Mwende mzuri. Eyo. Tunaenda. Makelele.
Oh, hii makuta wao unaanza kazi leo. Chunga imani pakaji, niko nenda kuzauza makola, isha kuyakuya pa sasa, tumankri tumajipe. Na mimi anze kuvala. Chinjo vile wewe unasema si mapana ulete paka madola. Chinjo pale tumkumbe nikachanger dollar. Ah ah, mimi mwenyewe misha kuyoa mwakuza maperike, mwakunishuka. Wewe utabeba yoje. Leta huko ile ya ration. Jo hii unaanza kutumikia. Hii yangu ni ya mia kufa mabintu yangu ya kumwili, nitengeneshe mwili. Ah. Si, unayasema barianzia hapo na kibengo hawa watu yako. Hapana, ubache ubarumie. Shitakake bile barianzia hapo na vile mama yake miliona sana anza kwenda kuyauri. Yari taka woka moe ye. Ah, tushende tena kule mama. Njoo nanza ni bwanako ule ni kambo yako ni bwanako anataka woka muchokoshe. Usifuatake bantu bote hapa badunia. Beko paka vile. Bebe na tama. Bao waseme ni mtoto. Bao waseme wao ni mkubwa. Bao waseme ni kilema. Okay, bao. Bwana. Beko paka mguvu sana. Makelele. Hapa mimi nenda kauze bintu deja eh. Yeah. Ubakia ulitayarisha tanshi yako aende mkaji. Sasa shunipe ko niuze ko kamkate. Beba 500. Ba kama kuna tumika kulala kufasha bantu abendake na makuta. Apale, shimi tauze paka tu bintu tuakulia mbushi kukuli. Seng sani, ideja ni tupo mpo tutenea. Au niwekee puata ingine yenea. Ule shiba na kaburi ya naka makafe, wanaona satu yu waki. Beba po seng sa tutako kufabi makalikiri mzuri kesho, ntakupa po yako. Shindio vile banatafuta mbele baone, vile mitalala shiku ya kwanza kama ni kafe. Kumbi unalulumiaka makuta, mibia vile. Apale. Tenda utabakia na makuta, ni kuache makuta nyeni. Apana, apana. Tulizana, wende kukashi. Yo, minenda. Sakina. Abe. Mambo ya kushangaa sana. Nini ni mfongolo? Munja hapa nilikuwa nakwenda kunani? Eh. Mimi natupa tu macho kungipa sike kulikuwa bantu wengine walikuwa wanafanya makelele kumpembeni hivi. Ndio. Eh, kudruati yangu. Kumbe naye yuko nakuya visa vi. Nani? Sina nduku. Eh, mama yake azai. Eh. Ah, na mfongolo, unafanya sambula, unanyona tu unafanya sambula. Nikusambule juu ya nini? Mimi siko na sababu huko nakuya. Mimi nilikuwa nasikia bantu wako wanafanya kere. Ndio natupa macho kuili fasi. Kudrati ya nini yangu. Sema yego je sante yake. Mie niko nasikitika sana. Nilikuwa tu nakuya sema nifike kwako. Lazima mimi nakukutania ndani munjia humu. Unanikutania munjia ni mambo gani? Wewe mfankolo wewe au unatana haya? Unafanya nini? Yo. Haya mimi nafanya nini? Wewe ukamate wangu Zaina. Wende mpianishe. Na ule mtoto yako mulizara na Sakina anakufwa. Sasa ndio kamata mtoto yangu uende kumpianisha mie kwa ule mzee. Sasa kibaya ni nini pale? Sababu ilikuwa hapo. Nasema weye, ile ndio mambo ulikuwa nayo moroya ya kunipingia asema ukweli uniambie vile. Ndio, ile kwanza mimi mwenyewe atakuwa kata kubukweli, tukwa tu tuna danse tu ku danse. Kuko ku danse? Ku danse. Kuko kolewa wa kudanse, kolewa wakweli na wabu nekaraka kubwa wa kudanse. Harishikia buhimu. Kiswa hile asema tulikuwa tunacheza na wei. Haritaka umulurishe. Hapo kwe. Mina asema simu, wei yataka kama tulikuwa tunadanse. Mina kuacha, wendo kudanse fosi ingine. Sasa na wei na imu fankule mina kushanga sana. Wao kupasha kushimama ata kushimama mbele ya sinanduku. Ungeri mfokia tuuna mkata kiswa hili. Zaina ni mtoto yako. Salima ni mtoto yako. Ya anze kukusema bintu ya namu na hili mbalabala juu ya ni. Nilimwambia tu kimoyo inasema angalia hata kama tulikuwa tunadance na wewe ule mtoto ni wangu sasa ni wangu mimi anapaswa kwenda kupianika dada yake pianyanga la natanda bwana mzee bwana mzee wewe ndio unamwangalia sasa mzee sisi tunangoja sema ni bwana alikuwa bwana wa dada yake mkufwa tunapianika yeye chini mkia kwetu. Sasa yeye aliona pale bubaya asema mtoto alizalaka na bwana mwingine njoo anakutwika aye wewe. Kwa mawazo yake. Na yeye ni mtoto mwenye kukufuata fotokopi. Sasa pale tutasema nini? Anashinda kia yeye kusema yeye mawazo yake. Yeye anapenda hivi anajua sana makelele mtu akamwaye. Anapenda umulurishe, mulurishane naye njoo aanze kupata koja. Ndio shite chika. Wewe. Jasho itamtoka naye shite chika yeye kurudia ta. Endelelee. Owe akusema tu asema mfankolo kukwele wole weko tulikuwa kanabu na sikia tela na vani bili asa tulikuwa ni tingala taku buwi tafuta kumambia asema wende wende nukumba yako ishia kuhisha wole akusema fila asema anada kusema mtoto anda jo hile mawazo alikuwa nayo na mina mamea vya kabu hiyo huko talu kieko huko mkubwa yambo jambo sana mama habari yenu mzuri muna pijia tupaka lwa huko mupiche mbele lwa huko ukuku sauti mupite mbele paka
Bien paka wewe, uko bien? Eh, kilo kilo kutu. Njoni na unisumbulisha kimi na kuna kuna pita pita tu hapa. Ni yambo mana mausha kimi unavino na kunja shion. Ah, nagalala dar nini? No ni bara kwetu babangu aranjunye sasa sima bibi wa mtu. Abasumbulake na isa mbiri. Ah, kunagalala bibi wa mtu na bibi wa bashipo mtu. Mwanzo wenye mpango baba shi ukusa mama yetu. Una nilamukia. Ile nyebu mama ya mpango mune ni utuita. Njo pale mwisho nyona tu mwebote mkubwa. Unaniita tu dada, yambo, dada, bari yako. Ye bwanangu la takufani, kaona nilamuki. Ni paka vile tu. Yambo tu, la yambo ndeni, njo kuna shindaka tu. Hapana. Kenye kia kabaina miranza kukonesha, uko hapa leo? Niko hapo. Utoke tena? Bo, mita toka mbe mashikuwa kumbele, mashiku mbele niko hapo. Sasa mina taku kumilomba ako tu, eh? Nani baba mwenye huyu wa kwangu alianza kazi leo. Njoo mimi na milomba kwa sema kama mtezi kunisaidia ako njo yari lala mkazi munyumba kia mimi moyo hiki ninashikia boka. Mimi kukusaidia kunyangula nini bintu? Hapana, kunilarisha ako basi hiki nyumba kiki nene boka tu mami moyo shozo bila kulala na yeye moyo batakuwa kunipomonea. Na mimi nikilala humu na mimi mule mwangu Vanessa niingiria kama muna mtu. Basi tufunge huko mimi nikalala hata mule mwenu hata mkichi. Nashikia haya. Hapa ya kwa taya mkubwa, unisaidie kwa mkubwa. Chofia mbele kule, mina nashikia haya. Ingiria tu umu, levilo nashikia haya, hapana taba tu ingira umu. Hapana, ushi ni bambi, nashikia sana, nashikia ncheko kangu na ini bamba bamba. Ingia ba, ulale, utalale umu, hapa utenda tena, mina funga na mlangu, autenda. Acha bia vile. Bia vile bia wapi? Musuma. Oui. Uende kabibi mangua, kukua wa mishi pako huku. Mwele, mwele. Angalia. Kuna shaba tunekala na mweba kumpembeni hivi. Aina se minti ndo beba mangua yote. Kumpembeni njoni? Chifi nina kuyani kabushiku minakuwe. Sasa kama mine banyona tuna mangua yote minakuwa na ni mubaya. Sasa uwa unekalaka na bibi mwingi? Mishi se minekala na ye. Kumpembeni njoni nini? Shushike mbele. Kama ni kuwe oku. Mintanza kuya na ngua moya moya. Don, mina vala haka ni costume. Yulu mina weke hapo tena costume ingine. Ile mita kwa na mina yacha huku. Kesho tena. Ata ilo na landa. Mii vitucha kuwa na weye. Njoo kusema mimi kuwa buchafu. Miji seme we njoo wa buchafu. Ile mifano yako wa kusema usha kuacha bintu paka vile ya mabuchafu mamangua mangua. Nyumba benye mina yone kuya bien. Wewe ndo kabebe tu mangua. Ubiye kama unapenda tuende na we moya. Nika kunyangurie ni kulete. Odi. Karibu. Mama. Abe. Muna kuya. Ndiyo. Karibu. Paka mi kuyaka. Wawezi kwa kunyangari yako. Abe. Paka mi nikuyoku. Wawezi kwa kunyangari yako. Mushinge mama mchunge mbele muku muntu. Muku muntu. Mukale kwa pakichi kio iki hapa inji. Mukala. Muku muntu. Muku mko yako. Yo. Muko yako wa wapi. Wone galaga na bwana we. Mama shimisha kupata. Nesha kupata. Shimisha kupata ni kintu. Paka kia vilo unapendaka. Unishu sese utafuta paka kivwana kia bien. Njoo kile misa kupata. Mwite mbe ni mulamuke. Kumuambia sa mamangu anakuye kwa hapa inji. Mamu. Abe. Chunga turi mwite. Musumari. Musumari. Febi. Shibi unakuita mama shakuye pale inji unda mulamuke mko yako. Mama shakuye unda mulamuke inji unakuita. Febi. Urindo mwambia mamako se mini kumisha kuyo. Utenda kumambia je mamako. Paka hapa tu leo mina njua kuse nipumujike kuna endo muita mamako. Mama anakuya kwa kunyangaria. Mina mwonesha sendi kuna mkeni mnyumba. Anasima umuite nifani ni mlamke. Utakana mie mama shiyo. Kala kimia tuende bashi. Bukwari bashiba wiri jo vile barukonesha. Hata kuna fuchama. Kila kuna fuchamia utanyonesha. Febi funga mkino tuende kwa mlamke mama. Tuende kwa mlamke mama. Jambo mama. Jambo sana baba. Bazima. Bazima mama. Mama njoo msumari huyu. Na jina yenyewe na muendelea. Njoo msumari huyu. Nani Febi? Abe. Mimi naluria amo. Unaenda mimi nitakuwa toko na mangaribi. Sasa Febi nenda pakeje? Mama siwende. Mama na weye. Siwende mangaribi ni unakui. Sasa isa nikale na njala na wewe vile unikalaka. Siwende kikale mama. Mimi nenda. Wewe wende. Kama mimi na hii mimi nitakuwa paka vile tunafahamu kama mimi nitakui. Yo baki mzuri.
Hapo na mlamke unakufa. Ah, dibisha kuisha mimi na mlamke mamako. Kunisha. Kilo kunaongopa. Taki hiyo. Jua upende hata kutoka nje bantu banze kuna kuna ficha ficha mpaka munyumba. Wewe ushakona kwa mafasha hivi wanzo toka toka nje. Ha? Oji. Wi. Eh. Jambo enu. Jambo, jambo sana, jambo mama. Jambo sana, karibu. Yestale. Ah, di unakuya? Ndio papa. Bon, mawazo. Wi. Uyu alikuwa naye kusolicite kazi. Alors je lui ai proposé banze kufanya alternance. Beko na kombolana na papa Makelele. Tu vois, mbele huyu il n'est pas encore marié. Kisha papa Makelele, hein, eko na bibi, namna kusema banze kusaidiana. Papa Makelele mwenyewe ashaenda. Hapana. Est-ce que isa shtingari busubui? Ah, umuite umuite mbele kwa, muangalie mbele kule anapanga kama karton yake kule. Kama ashaenda kuye, tuonane naye. Okay. Papa Makelele. Mama. Jambo enu papa. Jambo sana mama. Munalamuka. Kwa leo kwanza mama. Patron enu njua kwa na mita mnyumba mwenye. Papa, karibu sana. Karibu papa. Unamuona huyu Monsieur Baraka. Mindi muita juu ya kusema musikilizane konaye namna amwe kwanza kabulana mashiku. Juu ya wewe kufanya unalala huko hata 3 jours, unaenda unalala kwako tena kama ni 2 jours kan 3 jours unakuya yeye na yeye, Mungu nakombolana naye hivi. Mimi na patron iko nguvu. Itakuwa nguvu je baba? Mimi tena kuacha tena kuanza kwenda kulala kumulango. Ashi mnalala huko mnajirepose. Hapana. Mimi susi niko nayo. Huko Maria huko na bibi. Unaanza kufanya shiku tatu kwako, shiku tatu nalala kukaji, Mungu nakombolana naye. Bon, papa. Bon, ye patron no ariwaza vile, njushu nona muku na mama kunyumba. Bon, mashiku tatu munalala kwa kunyumba, mashiku tatu muku mukaji. Ile shiku kukunyumba, ye umesie na yego natumika hapa. Njue kenye kile patron no arisemea vile, njue kila richikia kumubeba yei. Bon, mama, petit. Vye papa. Wewe utaweza ile kazi? Ah papa mitaweza. Mitaweza. Ni bulo, ni watafuta ni bulo la. Mimi naona mimi nakwenda uchingariki jene sana utaweza ile kazi. Denka mmoja ni utaniutani kataria vile. Est-ce que kama mimi naingia mkazi msalari yako batatosha mu? Jo ni mwana maro mbaya vile. Unakwenda pole pole. Batakuti mimi natafuta kuelezea patron akutafutie kazi fashion ngine. Hawezi kulala buzamu au utaweza ta. Baba kizuri mimi nikaji mimi natafuta njoo nipate iko na mimi kiloko. Patron. Ah, ningo nashikia papa. Bon. Unayua mimi niko nemione buluma sana. Ndio. Parce que sheba kubwa njoo tunayo kuchunga magazin. Aba ba kijene hapa. Batakwenda kusikilizana kule kumpembeni kule. Bana kwa kumfunga nkamba ya bongo. Bana pomona magazin bana beba bintu. Na c'est-à-dire mi kazi yangu itaisha. C'est pourquoi yeye mumtafutie kazi fashion nyingine. Kazi ya buzamu ibakie paka yangu. Stadir papa, mambo ya kulala kunyumba mwa munakatala, munapende vi munakuyaka pashiku yote. Turisha kusikilizana na bibi yangu. Hili ni mambo mila bibi yangu. Mwenye mshingiririe mu. Sawa papa. Mambo, donk, njua mana miku naona kuma magazin yote kukupaka baaji yenu? Ndiyo patro, au taona kiana iku kukuma magazin. Pas, beko matata haba batoto haba. Angaria vileko. Eski atachunga munani. Ok, sawa. Di, Baraka. Président boss, est-ce que utaweza bujardinier? Mpango yetu ni munene. Papa mimi ni kazi unatafuta. Biblia inasema mtu atakula kujasu yake. Mimi nakatala kuiba. Ni watafuta ni kazi. Bon alors, mutenda na madame. Okay. Comme ça kuoneshe utaanza kutusaidia kufyakia mpango, kukata peluze, kutengeneza mafleur kwa rosé. Njo kazi nyenye munene utakuya nayo, ha? Niko tayari papa. Merci. Asante sana. Bon, papa Makelele, mwenezi ilwe nukwenda. Umpache 500 ya transport. Eyo mama, merci ya. Zai, Ali. Zai. Ha? Nani, miri kwa kukonesha, mi nata kuvoyajeko. Kwenda wapi? Mishitakawa. We shuri nyonesha sema ima shikumbela utenza tena kwenda enda. Shinjo pale, bane nita kula sema habitu binatoka. Ndiyo minasatia nende nikabebe tu bintu.
Sitakawa. Mio binanza kutoka paka pana shebi yetu binanza kutoka. Ah. Hapana. Oh, ile chakula po kimoya. Kani bile bia kutoka. Kani hibi yetu binanza kupandisha sasa yulu useme. Ah, shinjo. Kule ile makuta tapata. Shinjo takusaidia nayo zaina. Oh, mina shikia mbaya sana. Mapendo kumwanzo. Na mitu ni maungu ikunenda. Biote biku nabakia hapa wewe iku. Uro, mawazo. Na kuchunga. Unenchunga? Unanyachia mfungulo. Samo ya... Unanja kuenda na mule mwangu kolopa kwa? Mine, nishiru nifika kabizi. Ubusubuyo, ubusheko nataku ya uwa babu. Nishiru nifika kwa... Kabizi na kwa sikata kwa kirasa kilonda. Utanyachia ngapi? Makuta mbele atu ya sikizani. Fungulo yangu yoi. Munyumba mule minacha makuta ngini. Utengia tutabeba. Gule bunga ni bukuri eh? Wanje tukubeba vilo napenda ni kwa kukote kude. Okay, wende. Binatoka ziko sebi intu ya kutakuwa kule ni makuta ya mingi sasa. Ya mingi ni bitu babango arukwa na makuta bitu yake yote minto nite bipiana. Be babi isi basi. Ah, shumpike kwa kabizi kakukawa. Yesi yo hile Sebi. Abe. Kuya mbeli. Jambo. Jambo sana bari. Mzuri. Ni ukumbusho tu, Ni nataka kufanya tu ni remarke tu mwa kiloko. Pale murku yaka na kama njo mama yako, kuleta mavazi yenu asi unataka kupangia hapa pango pa nyumba hapa. Shuri sema kasi ukutuwe moya. Njo kusema mimi nitabakirireka paka mimi moya. Hapana, bana tanguliaka kusema vile njo paka vile utafata na kuishi paka vile ulisema. Sasa wewe ulisemaka lwangu mimi kumbalaka. Sasa hapa mimi naanza kumiona bawili. Ile njo kusema ni nini? Njo vile mtoto bana mzalaka kama bana mzala na komea. Alikuwa yeye moyo hapa na hapa banikala munyumba. Ina mtoto. Una nikunona dada, attention. Una nikunona ina mtoto. Ni mtu mkubwa bababu hivi. Si mkubwa antena kusana ni bwanako vile tu ni bwanako. Ye ni bwana yangu. Eko naingia ma 19h paka sema di paka sema ti ubu subuhi jana toka. Yo mwe mukubenye mpango. Umu munyumba mushako ni munyumba mwangu. Muntu wote atakuwa kuikala atako eko na draw yako kuikala njini munyumba mwangu. Ni remarki tutasumbulia na baba. Hapana, aina remarki tu mimi nakulipaka mama. Mina kuripaka. Sina mamako. Njoo kuna bwana mzee, njoo pale mimi nakuita mama. Sawa. Kule bwana kuna nini mpimo yako? Takuwa na kiano utanita panji. Mimi nakuita mama, njoo kuna bwana mkubwa. Ndio, utapata kiano utanita mpanji. Zaina. Sheri wangu, wako. Wako bwanangu, wako. Ni unashia paka makelele kule nini? Leta nkochi nikuingishie. Kochi hiyo. Unenyacha na susini upaka na kuwaza. Nari tupio kuna balula malata na seyo wangu buwana. Apana kuya na mawazo ya file. Sino minene kufuba mutapata kisida mukazi. Apana. We lala tu bie niko upaka na upa wa mbingu na se umufinike mabao ya. Mzuri sana. Sheri wangu leta nkochi ni kwekei. Yo nkochi yo ile. Natumika wafu wako. Wafu wako tena. Wafu wako mama. Mama sina nduku yambo. Mama sina nduku. Ashikia cha nichofe tu karibu. Mama sina nduku yambo. Ni wewe njoo unalalamika tangio anza kulalamika. Ni mimi. Asema nini? Shimi nakulamkia tena miasa mama sina nduku yambo. Angalia mbele. Ni mae nyamwika lakini nayo ni nini? Eske mimi kipimo yangu mimi naenda kwa mama yako. Mimi naishi kukuzala wewe. Pale mina kulamukia vile kufuatana vile mtoto yako, mkubwa yangu, njari muowa, shina kwa mko yangu. Kufuatana na? Mtoto yako vile mkubwa yangu, anesha kumuowa. Ndiyo pale mina kulamukia saa, mama mko sina nduku yambo. Acha mbele, ule kampanga la wababa uli, ni mkubwa yako wei? Ni mkubwa yangu makelele. Ule mwenye asha tu kubeba mtoto yangu ule na butoto buwake bote bule asha ni bibi. Mkubwa bwana yako ule mfuankolo ule mrizalaka naye. Njari mpianika akasema safile dada yake anakufwa. Hatuna na mari ya kurudishia kumbe. Tunakupianika mpaka huyu mloko yake. Njoo vile mambo ilikui. Mzuri mama. Shikia nikwambie. Nawe yeye, na ule mfuankolo, na ule mkubwa wako mwenyewe ule na mtoto wako. Hamuna na haja. Mnashiki? Hamuna na haja. Hamuna na haja kwa lakini mutaona. Mutaona tu na mfuankolo mwenyewe aende kushisha ule mtoto wangu kwa ule mkubwa wako ule mutaona ule mkubwa wako ule na ile buzia ile kichwa kile cheupe sabari mwangia buunga
yeye ni wakipipu mwana wale mtoto yangu basi yeye mtoto yako na yeye kama anaona sasa ni mkubwa huko naniita sasa mama ukome niko nakwambia yeye mtoto yako kama anaona sasa ni mkubwa sana kako anekari yako nini yeye ni mtoto tena mkubwa kuna mvika mzuri kuna mchunga bie yeye ule anamwikaririria yako na siku nyingine tena mama na tunakiri benjeni wako natafuta kubakuo wako mbatoto yeye asema ule kampangana basi kani mtoto yako anapata kwa tamu mkubwa wangu anamvika mzuri mama mina kuya njoa nani ya kuleta franga ya mwezi we njo nakuyaka mule mwa Febi mi njo nani bwana kia Febi njo pala alikuyaka shikusema kiko na Febi shikusema kiko na bwana tunanza tu kona yako tu beko nakuya tu bakuya be nakua tu me mina kukona ni we mama pardon be muna se bakuya be nakuya bana ume ubiye ba ba midi 12h 16h 17h tunanza kona bagene kupaka na pokele Me Febi mina mfamia ashikala mena bia vile. Aute chika mkubwa ni vile shie tulikuwa na rionea. Bon. Makuta yoi mina oleta ya mwishi. Njole mina oleta. Sasa mwe muna deside paka kukala na Febi mwenye ole. Njo bibi yangu. Njo bibi yangu mama. Muda baba ina tu aina na acha mama ni mama na mama yenyewe ni njia ni acha nikuoneshe. Dada acha mbeo ni bamba. Mimi nasema hivi ni kukuonesha tu njia ukalamusha. Nasema bibi mwenyewe unaona tu ni Febi ule. Kesho yako iko nguvu. Mie Febi tunakaa naye. Hata hapa alikuwa kwa mie hapa. Ni makuta yangu mire mupa ya avansa na kwa naleta muna mowa wana ni kuikala tu paka vile bumbu ya nasema tunekala tu saba ntubote asante mikile nita kukalamusha ni kuevite tu na Febi pima mbele huku pima mbele na huku kwa angu saa ingine oto na Febi ule ni bilefu muna sema mina sema ni mkisairi tu kia bakubwa nasema hivi pima mbele kushanje Febi una mtosha kwa mbele uneka kwa tu sashe ya haba utona tu bitakuwa bie mbale wa Febi ni baporte malena hawa ndake tu mumakaja kwa ibambiki mbo miliko uremarike